atukuzwe. Nimeokoka, ninamshukuru Bwana kwa sababu ya wokovu na kwa sababu ya kutembea nami umbali huu. Haijakuwa rahisi, Bwana atukuzwe, lakini mkono wa Bwana umenibeba umbali huu. Ninasikia kumtukuza Bwana na hata kulibariki jina lake. Majina yangu naitwa Elija Mwaneki ama Baba Wangui. Nina mke mmoja na watoto wengi, wanatukuzwe. Niruhusu nikuletee neno ambalo limetuleta mimi na wewe siku ya leo, na ili tuweze kuendelea, wanatukuzwe. Ujumbe wangu mchana wa leo, nataka kunena kuhusu msamaha ama forgiveness. Wanatukuzwe. Nataka kukukumbusha tu, maana umefundishwa kwa televisheni, umefundishwa kwa simu, kwa redio, kwa mikutano mingi. Nataka tu nikukumbushe kuhusu msamaha. Bwana atukuzwe. Maana tuko safarini, na safari watu hutembea kama wamepatana. Bwana atukuzwe. Na njia moja ya kupatana ni kusameheana. Jina la Bwana litukuzwe. Tusiposameheana hatuwezi kupatana. Tusipopatana hatuwezi kutembea pamoja. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo wakati tumesameheana, tunapatana, tunapendana, tunatembea pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo tani kukumbusha ya kwamba ni vizuri kusameheana. Amen. Ni vizuri kusameheana. Na inapelekana pia na upande huo mwingine, ni vizuri kuomba msamaha. Amen. Nataka nisomewe katika kiwekewe kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 12. Hapa tunaona Paulo akiongea na kanisa hili la Wakolosai. Nataka kusema ya kwamba watu ambao wanatoa msamaha ama watu ambao wanaomba msamaha ni watu ambao wameokoka. Maana Paulo ananena na kanisa hili na Wakolosai akiwaambia, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, wanatukuzwe. Jambo la kwanza, tumekuwa wateule, na sio kuteuliwa tu, tumetakaswa na damu ya Yesu, wanatukuzwe. Tumekuwa wateule wa Mungu na watakatifu, tumetakaswa. Na baada ya kutakaswa, Mungu anatupenda ama Bwana anatupenda. Endelea kusema ya kwamba jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu, wanatukuzwe. Tukishao okoka, tunakuwa wateule, tumeteuliwa na Bwana, tumekuwa tukishateuliwa tunatakazwa, tunakuwa watakatifu. Na tukishakuwa watakatifu tunapendwa na Bwana. Baada ya kupendwa, anatuambia mambo haya: tujivike moyo wa rehema, tukue na utu wema, tukue na unyenyekevu, na pia tukue na upole na uvumilivu, wanatukuzwe. Paulo ananenea kanisa na watu ambao wameokoka. Kwa hiyo ni mimi na wewe tunaomba msamaha. Ni mimi na wewe tunasameheana. Wanatukuzwe. Amen. Tuendelee kidogo. Mkichukuliana, watu hawa ambao ni wateule ambao wametakazwa na wamependwa na Bwana, wako na upole, wako na uvumilivu, na wako na utu wema, wanaambiwa hivi:
mkichukuliana na kusameheana, mtu akiona sababu ya kumlaumu mwenzake wanatukuzwe. Baada ya kuokolewa na kukombolewa na kutakazwa na kuwa na mambo haya yote, uko na wewe mtu wema, uko na uvumilivu, uko na unyenyekevu, tunaambiwa tuchukuliane na kusameheana wanatukuzwe. Inasema ya kwamba mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kwa hivyo kuna sababu ya kulaumiana, wanatukuzwe. Pamoja na kuwa tumetakazwa, sisi ni watakatifu, kuna sababu, si ndio? Maandiko yanatuambia ikiwa mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, wanasifiwe. Kwa hivyo kuna sababu ya kulaumiana. Na hapo kulaumiana si ndio kukua sana? Na hapo sasa tukikua sana, si hapo ndio tunatoa msamaha? Hapo chini inasema ya kwamba kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi wanatukuzwe. Kama vile Bwana alitusamehe akatufanya kuwa wateule, akatutakaza kwa damu yake, sasa sisi ni watakatifu. Na baada ya kuwa watakatifu, tuna sababu ya kulaumiana, tuna sababu, maana tuko pamoja, wanatukuzwe. Na mawazo yetu ni tofauti, tuna sababu. Tukiwa na sababu ya kulaumiana mtu na mwenzake, wanatukuzwe. Ni wewe na mimi, tutakuwa na jambo la kulaumiana. Utanilaumu, sema leo sijui nilikuwa na sijui alikuwa anasema nini, ni nini zilikuwa zimemtuma kwao, wanatukuzwe. Utanilaumu, wanazibiwe. Lakini tukiwa na hali hiyo, kama itatokea katikati yetu, tunaambiwa kwamba kama vile Bwana alivyotusamehe, nasi tusameheane, wanatukuzwe. Na tukisameheana, najua mtu akisamehea mtu anampenda, wanatukuzwe. Nikikuchukia, nisipokusamehea nitakuchukia. Na wakati mwingi unaona watu, mtu akichukia mtu akitembea, hata mkikutana anaangalia pande nyingine, maana amekuchukia, hata hataki kukua mkua, wanatukuzwe. Lakini siwe hivyo katikati yetu, sisi tumetakaswa na damu ya Yesu, tumevikwa, tuko na unyenyekevu, wanatukuzwe. Hatuna budi kusameheana ili tuweze kutembea pamoja, ili Roho wa Mungu aweze kutembea katikati yetu, ili tuweze kujua mambo mengi ambayo Mungu atatufunulia kupitia Roho wake Mtakatifu. Na mambo haya hatuwezi kuyajua ama kuyafahamu kama tuna mizigo ya kubeba wenzetu, kama tuna mizigo ya kuchukia wenzetu. Ni vizuri tusameheane kama na vile Mungu alivyotusamehe. Na kama hatungepata msamaha kwa Mungu, hata siku ya leo hatungekuweko, wanatukuzwe. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana kwa sababu alitusamehe, nasi hatuna budi kuwasamehe ambao wanatukosea, wanatukuzwe. Turudi tena hapo Wakolosai, turudi hapo kidogo. Inasema pia zaidi ya hayo yote, jibikeni upendo, ndio kifungu cha ukamilifu, wanatukuzwe. Baada ya kufanya mambo haya yote, tutakuwa na upendo. Maana nimekuambia kama mtu amekukwaza, hauwezi kumpenda. Kwa hivyo wewe hautakuwa na kile kifungu cha ukamilifu, wanatukuzwe. Kwa hivyo ni vizuri kusameheana, na ili uwe na nafasi ile ya kujivika upendo. Ukisha kuwa na upendo, utamsaidia mwenzako, utamuombea mwenzako, na utafanya utachukuliana mizigo yake. Mzigo wake utakuwa mzigo wako, tabu yake itakuwa tabu yako, wanatukuzwe. Kilio chake kitakuwa kilio chako, furaha yake itakuwa furaha yako, wanatukuzwe. Na hicho tunaambiwa ndicho kifungu cha ukamilifu, wanatukuzwe. Twende Mathayo 6:14 inasema, kwa maana
mukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bwana atukuzwe. Kama tutawasamehe watu, Biblia inasema wewe unisamehe, basi inasema kwamba na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bwana atukuzwe. Si hapa unajua uko wapi? Kama hujasamehe mtu, sasa sinona msamaha huko hauko. Bwana atukuzwe. Ni vizuri niweze niombe msamaha. Bwana atukuzwe. Tuna watu ambao tunakaa na wao ambao sio wateule. Wewe ambaye ni mteule, ule mtu akikukosea, Paulo hakunena na watu wale wa mataifa, alinena na kanisa. Wewe ambaye ni kanisa, wewe ambaye umeteuliwa, wewe una nafasi kutoka pale kwa ule mtu ambaye hajui neno, amekukosea, umuombe msamaha. Bwana atukuzwe. Usiseme hiyo haifanyi, aje sasa na amenikosea. Hata kama ni wewe hilo haliwezekani, lakini tunaomba Mungu atupe neema na ili tuweze kuomba msamaha na kusameheana na ili tuweze kusonga mbele. Bwana atukuzwe. Soma neno lingine katika Mathayo 18 mstari wa 21. Inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi, nami nimsamehe hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara sabini. Bwana atukuzwe. Huyo ni Petro alimuuliza Yesu, umenena kuhusu msamaha, tutawasamehe namna gani? Maana wanatukosea kila dakika. Bwana atukuzwe. Sisi ambaye tuko na jamii, wakati mwingine tunapitia. Bwana atukuzwe. Tuna watoto wanatukwaza. Huwezi kuniambia hujakosa na mtoto wako. Bwana atukuzwe. Mimi nina wasichana, nina wangui na kuwapa mfano na wangui. Tumepitana katika barabara hii. Bwana atukuzwe. Upande huu tumekuja ili afike mimi amefika ni msamaha. Bwana atukuzwe. Kama singemsamehe, pengine ningemkemea na angeondoka aniwache. Bwana atukuzwe. Na pengine matunda ambayo tunaenda kuyaona ama kuyasherekea hatungekuwa nayo. Lakini namtukuza Bwana, maana Roho wa Bwana alinisaidia kumsamehe. Bwana atukuzwe. Nilikuwa naambia watu wa ushirika wa Kosheni ya kwamba ni vizuri kumsamehe mtoto. Bwana atukuzwe. Maana atakukosa mara mingi, na kama utakaa ngumu, ukue na moyo mgumu, hapo ndio wazazi tunarusha maneno mabaya. Maana tukikosa Roho wa msamaha, maneno mabaya yatatoka katika mioyo yetu na tutalaani watoto wetu pasipo kujua. Bwana atukuzwe. Maana utasema tu kwa hasira. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo ni vizuri sisi kama wazazi, tuna watoto wetu ambao pia hata ni watoto wa kiroho. Unajua mtoto wa kiroho ni kama mtoto wa kuzaliwa. Bwana atukuzwe. Hata kukuwaza, utamwambia jambo akujibu hata uulize, na hii kuokoka uliokoka ni msamehe, na hii aweze kuendelea. Bwana atukuzwe. Maana utaiua nafsi yake wakati utamkemea. Na wewe umekomaa, umesonga kiwango, una mambo unajua. Bwana atukuzwe. Bwana atusaidie sana. Bwana akamwambia, hautamsamehe mara saba, lakini utasamehe mtu mara saba mara sabini. Na hiyo ni kwa siku, sio kwa mwaka. Bwana atukuzwe. Sijui wewe umemsamehe mtu mara ngapi, ama akikukosea mara moja unarusha mikono. Si Bwana atusaidie sisi kama wazazi, watoto wa wasichana, hata vijana saa hii wana mambo ambayo yanatuchanga moto.
na tunashindwa ni kuwafukuza, tutawafukuza wanatukuzwe. Unaona kijana amekuja, amevaa pete, amevaa earrings, amenyoa nywele pande moja, pande moja amepaka chokaa ya white. Bwana asifiwe. Si tutawaongelesha na kuwasamehe, maana tukiwakemea tutakuwa tumemlea shetani nafasi, na itakuwa tutalia baadaye. Bwana asifiwe. Ni vizuri kutoa msamaha hata kwa watoto wetu ambao tumezaa kimwili, na pia watoto wetu ambao tumewazaa kiroho, maana tunawahitaji. Somewa wa Efeso, pekee wa Efeso, tuone kwa haraka tu wa Efeso 4:32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama Mungu katika Kristo Yesu, katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Tunaambiwa tuwe wafadhili sisi kwa sisi, na tuwe na huruma, wanatukuzwe. Kwa hivyo tukiwa na huruma tutaweza kusameheana. Bado neno la msamaha linaingia mahali pale. Baada ya kuwa wafadhili, wafadhili ni kufanya nini? Sikusaidia mtu kama ana shida unamsaidia. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa tuwe wenye huruma. Baada ya hiyo tunaambiwa kwamba tukisameheana, na tunakumbushwa kama vile Mungu katika Kristo anavyotusamehe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri bado kusameheana, na ili tuweze kuwa wafadhili na wenye huruma. Bwana asifiwe. Tumeambiwa hata akikuja mara saba kwa siku moja asikusije. Bwana Yesu asifiwe. Msamehe, maana ni neno la Mungu, na anaishi bibi, ni neno la Mungu linatuagiza tuwasamehe. Mathayo 18:23. Inasema hivi: kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Endelea. Alipoanza kuifanya, aliletwa mtu mmoja awiae talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, akalipe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Huyo ni mtu alisamehewa deni. Bwana atukuzwe. Wacha tusikie. Mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa wajoni wake aliyemuia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho wangu. Basi mjoni wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Basi wajoni wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako
kama mimi nilivyo kurehemu wewe. Wanawake akadhibika akamtendeka kwa watesi wake hata atakapolipa deni ile yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu huyu alisamehewa. Na baada ya kusamehewa yake alikuwa na deni na alitarajiwa kuuzwa pamoja na jamii yake. Lakini akakubalia bwana wake na kwa wale bwana wake akamhurumia akamsamehea. Bwana asifiwe. Na aliposamehewa mara tu alipotoka hapo akakutana na mwingine yeye naye alikuwa na mgai. Biblia inasema akamshika koo akamwambia wekelea dhambi hapa. Yule akamwambia sina, lakini nivumilie nifanye kile kibarua nitakupa. Yule akamkazia macho akamwambia baada sikuachi yako tunamalizana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yule akajaribu kumsihi na kumbe kulikuwa na watu ambao walikuwa waliona akisamehewa. Na wanaona vile ameharakisha huyu. Wakasikia uchungu sana, wakakadhabika, wakaenda wakakuta kwa wanawake, wakamwambia yule kutumie kusamehe. Hakuwa na mtu mwingine hapa kwa sababu ya deni. Bwana atukuzwe. Deni naye akakutwa. Msamaha ukaisha. Deni naye akarudishwa kwa kigumu. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie sana. Tuwe na msamaha kutoka rohoni zetu. Na unaponisamehe na mimi naye nisamehe mwenzangu. Na tutaenda pamoja. Bwana tukuzwe. Andika pointi hizi kwa haraka. Pointi ya kwanza, msamaha unaleta uponyaji. Bwana tukuzwe. Hapo mwanzo nilikwambia unapokosa kumsamehe mtu unampeleka kwa kifo. Bana tulipokuwa Eldoret katika mikutano ambayo tumekuwa nayo pale na mchungaji, tumekuwa tukihubiriwa juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa amepooza. Bwana asifiwe. Hebu tusome hiyo Marko 2 mstari wa 5. Ya inasema wakaja watu watatu wakamleta mtu mwenye kupooza anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walichomboa dari pale alipokuwepo. Na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu umesamehewa dhambi zako. Bwana asifiwe. Si unaona mtu akiwa na dhambi anahitaji msamaha. Wakati unakosa kusamehe mtu unambebesha mzigo wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu hakuambiwa ondoka umepona, aliambiwa umesamehewa, na baada ya kusamehewa akapona. Kwa hivyo wakati tunawasamehe watu tunawaponya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyo mtu anakuwa free, hata anaweza kukuambia mambo yake, hata anaweza tembea karibu na wewe. Lakini wakati mumebebana, hamukaribiani, hamutembei pamoja, hamuamiani shida zenu, na hamuwezi kusuluhisha jambo lolote. Bwana atusaidie sana. Ya pili, msamaha unaleta amani. Unaposamehe mtu unakuwa na amani kwa moyo wako. Unasikia kwamba umefunguka. Unaweza kutembea na mtu. Hata mkikutana huwezi kupiga kona. Mnakutana macho kwa macho. Unajua wakati unasamehe mtu ni kama deni. Mtu akiwa na deni anapiganga kona. Bwana atusaidie. Ukishasamehe mtu unakuwa na amani na yeye, unampenda na unaweza kutembea na yeye. Na unaweza kushiriki jambo lolote na huyo mtu. Msamaha inaleta utakaso. Bwana atukuzwe. Baada ya sisi kuwa wateule tunahitaji kusameheana. Na ili Bwana aweze kututakasa. Maana tusipotakaswa hatuwezi jambo lolote. Hii safari hatuwezi kutembea. Tunahitaji utakaso. Na ili tupate utakaso ni vizuri tusameheane, na ni vizuri tuombe
msamaha kwa wale wanaotukosea. Na Mungu wetu wa mbinguni naye akatusamehe. Jambo la nne. Tunasameheana kwa sababu ni sheria kutoka kwa Bwana, wanatukuzwe. Maana tumeamua kufanya hivyo. Siku ya leo, sijui umekukosea nani. Siku ya leo, sijui nani amekukosea. Niliomba Yehova, Roho wa Mungu akusaidie, na nawe kusaidia, anisaidie na mimi. Maana sio jambo rahisi. Kwanza sisi wanaume haikuwi rahisi, lakini Roho wa Bwana akitusaidia, tutaomba msamaha kwa wake zetu. Na nyinyi wake tukuomba msamaha. Sione kama tumelemewa sana. Bwana asifiwe. Mtusamehe. Na msitudunishe, maana tumenyenyekea kwenu. Maana tunatimiza agizo la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na dada, sisi ambao ni wateule, tuombane msamaha, tusameheane. Maana ni sheria ya Mungu. Na Bwana atatutenda mema. Hatutasumbukana. Wakati mwingine pengine unaomba, lakini kwa sababu haujasameheana, unakosa breakthrough ile ya maombi. Mambo yako yanakwama kwa sababu hujasameheana, kwa sababu haujaomba msamaha. Siku ya leo nimekuja nikukumbushe, sio kukufundisha, maana umefundishwa. Sijaleta neno ambalo ni mpya. Si utafiti nimefanya sana, lakini Roho wa Bwana amenisaidia. Tusameheane na ili Mungu aweze kutembea katikati yetu. Sijui ni nani amekukosea. Sijui ni nani umemkosea. Lakini ni nafasi nzuri. Roho wa Bwana kukumbusha. Tusameheane. Tuombeane msamaha. Naye Mungu aweze kuingia katikati yetu, na aweze kutusaidia, na aweze kutusimamisha, aweze kusimamisha jamii zetu, aweze kusimamisha vijiji vyetu, hata taifa letu litasimama kama kutakuwa na mioyo ya msamaha. Lakini kama hatutasameheana, Mungu atakuwa pamoja nasi, atatuacha na tutaangamia. Ambia Mungu akusaidie kuomba msamaha, kusamehea mtu, na ili uweze kuendelea katika safari hii, maana siku zinakaribia. Hatujabakisha muda mrefu, tuna muda mfupi katika ulimwengu huu, na Kristo anakuja, na ili mahali atakaa nasi tukae, ama tutakuwa watakatifu. Bwana tunakutukuza. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya neno lako Mungu mtakatifu. Maana Bwana umetukumbusha kutoa msamaha, na ili Bwana tuweze kupona roho zetu. Tunakutukuza wewe Mungu mtakatifu. Asante kwa sababu hakuna mabaya. Kwa jina la Yesu. Asante Baba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalibariki jina lako hata na mchana wa leo Bwana. Asante kwa neno lako na mchana wa leo. Maana Mungu umenena pamoja nasi, umetukumbusha jinsi ya kutoa msamaha. Maana umetuambia sisi ni wateule wako, umetubika unyenyekevu, umetubika upole. Mungu wetu na Baba wetu, tuomba kwa wako mtakatifu akatusaidie. Maana wakati mwingine hatuwezi, jambo hili linakuwa zito la kutoa msamaha, lakini Roho wako akituingilia, akitusaidia, tutatoa msamaha na tutatimiza maandiko yako. Asante Mungu, maana kwa upande wetu, na tutakapofanya hivyo Bwana, Mungu utatembea pamoja nasi. Asante maana kuna Mungu kama wewe. Utukuzwe, uinuliwe Bwana, wewe Mungu mtakatifu. Na ni kwa Kristo Yesu.